Jirani, ae, jirani habari gani? Oh, mnajua tangu ile siku nilikupigia simu venye mtoto alikuwa mea... Sitaki kusema alianguka mtihani, lakini alipata 132 marks. Sasa anyway, nimekupigia tu kukukongratulate. Nasikia umemnunulia pikipiki. Sasa jirani venye umemnunulia hivi pikipiki. Kama alianguka mtihani. Sasa si ataangusha watu. No, jirani. Hapana, huyu unless umpeleke boarding school ya driving school. Kama kuna boarding school ya driving school, aende huko. Akae huko kama miaka 3 hivi ajifunze pikipiki. unajua huyu ashikanishangi kitu. Unajua tatukua tunafikiria hapa kwa ploti. Si unajua mimi ndio chairman wa mama wa udaku kwa ploti. Sasa tulikuwa tunafikiria kama hata ni kitu ungemtafutia tu ndoo na njugu karanga. Atembezange njugu kwanza akishikanisha kijua hesabu. Unajua sasa kama alipata 132 marks hapo kwa hesabu hata labda alipata 0. ajifunze kwanza. Sasa ule ukimemnunulia hivyo pikipiki, hata atajua clutch iko wapi. Ajirani sina ubaya, lakini anyway, pole, lakini congratulations. Umefanya vizuri, lakini mtafutie ndoho kwanza na njugu karanga atembeze hizo. Jirani. Na tena amekata.